God. Hello. Yo bro. Eh, nimefika hii side ya Uhuru Park bro. Wewe uko wapi? Side gani moja bro? Juu side ya Uhuru Park bro, na kuangalia na sikuoni. So uko wapi exactly? Side gani bro? Nyayo ama wapi sasa? Kwani ujui mali uko? Zi bro, si mimi niko opposite Uhuru Park, side ya juu bro. Eh. Sasa wewe uko wapi man? Excuse, afisente iko side gani? Afisente iko hivi. Pande juu. Hello. Yo bro. Side yenye wananiambilia bro nilikuwa, so sijui wewe uko wapi man. Mimi nakutafuta na sikuoni wallahi. Eh, sasa itabidi mimi nimekuja basi mara moja, nikikosa mimi nirudi mtaa. Eh, wacha nikuje hivyo street. Umesema niende hivi. Wacha nikuje hiyo side bro, mimi nikikosa niishie. Eh, sorry. Hakuna do nimeangusha hapo hivi. Sikuna do nimeangusha hapo hivi sasa hivi. Tafuta tunaona bro. Ah, kuna nyinyi mmeona, si unaona huyu bishi hapa anacheka. Mimi sijaona do yoyote bro. Ishia. Ah, simu nirudishie iko hivi. Sasa simu nirudishie do alafu niende. Sina bro. Jokota. Bibi ampeana pesa. Yaani, ampeana do. Sikuna do nimeangusha hapa, si unaona bishi yako anasema uko na. Jokota. Na record hadi kuna kamera, nirudishie do zangu. Uko na nitoka. Sasa. Sasa mimi naenda hivi. Enda hivi. Up basic.